mko sawa? Nimepoteza sauti yangu, lakini najua mtanisikiza, sivyo? Jambo la kwanza, ningependa kumbariki Mwenyezi Mungu kwa sababu hii kazi tunafanya, msije mkaiona kama ni kazi ya urahisi. Hata tumekuwa tukipata ujumbe kuwa kama inawezekana waue simba ama waniue ama uue monda, ati ndio hii kitu ishindikane. Hii kitu itashindikana kweli? Itashindikana kweli? Na mimi nitawaambia namna hii. Hizi ndio kwenye kuamua. Njeno moisio mwalemu. Njeno moisio mwalemu. Imefika wakati mtoto wa maskini pia lazima awe gavana wa Kisii. Imefika wakati pia Kisii County Government business cannot be business as usual. Lazima tuwe na huruma kwa watu wetu maskini. Lazima tuchunge hii town iwe na usafi. Lazima tuwe na maji safi ya kunywa. Lazima tuwe na madawa kwa hospitali. Lazima watu maskini wapate nafuu na watu matajiri pia wapate nafuu. DJ burudisha mara moja, hii ni harati. DJ Kusomina chundo ewa Ndinda auma ukesh Kusomina chundo ewa Kusomina chundo ewa. Asante sana, ningependa kutoa shukrani zangu wapati leader mheshimiwa mzee wa kazi mzee Raila Amolo Odinga. Mpigie makofi yeye, ndiye alitupatia tiketi zetu zilikuwa zimeenda chini ya maji. Jambo la pili, ningependa kutoa sifa zangu. Ege uzinje no musigi. Nege robo segi umwana. Ago tuareta biengia. Ako iguchi nyangi. Na ando korabu neke usikire. Akiro umwano yogwaraki. Wame iro musacha. Ningependa pia kutoa shukrani zangu kwa mzee Monda ambaye ni naibu wa mheshimiwa Arati. Madam wetu, Madam Donya, na tena kuna mama wengine wawili watakuja wawe na sisi. Ningependa muwakaribishe wale wengine ambaye ameshinda kura kutoka Nyakoe Ward, kijana miaka 21 ama si jadenele gaore kane. Kijana ndio huyo Nyakoe Ward. Asante. Kutoka kule Basi Central, mheshimiwa ambaye alikuwa mbunge wa amine MCA Basi Central, huyu kijana anaitwa Moracha. Si mnamjua? Naye mnaona miaka yake 24. Mwingine yuko hapa. Asante sana. Simo mwana bwarati tutuara machole aje koiba kirege ntukuru mugondo. Simbo mwana bwarati omanye ngoko genda kira rogorogo chikobwata chinswe kwa bekire mecheke cheke obege ta macha go timbo go chama te kira no bwata magaga na ki mechi ngiti. Simbo mwana bwarati osikaba ntaba ega asiane buna mumoima ni ndende mbe oba saitobisa. Kisi tau ngoike tu aramache ngoike nyagitali tu aramaliogo abantu bari bakogenda nyagitali bakana shilingi 10 na nali baratumiye cho simba orusiye bitebyo. Simbo mwana bwarati otriti monda buno mugaka bwa masikani to muna chimori chera to muna chera. Simbo
mwana bwarati orika abana babanda bataka kigasi orika abanda baba bataka kigasi tewa isako nyama baga kuna koni ubono iga simbo mwana bwarati abangi na abacandegete barababuraka obabuguliga obakorere kaligake naba muraba bechi pigipigi tarinya sore banyure Olende lieta lio mwusi, we agache, olende utu mwumura, ekiagera kama ente nyina iburwe, na ande mwono iga, nalituwa chakiro kuligia, obo gambibu wa Kenya, after 10 years. Bia tena kutuchukea, mwiyamule, nionyeshe kwa mkono, salamu za Mungu, nionyeshe, nionyeshe pande ile, ama nganango kuwa na nama ke. Una ara kwa sororaiga walimole kwa Kisi County. Kisi County will never be business as usual. Toi wana ine? Repeat una kwa Kisi County will never be business as usual. Tota kama ntama taka para selimu amache. Abana waka ngeruchi basari. Eta uniera be. Abang ina baca anda ketejiro gali pomong ina baca awak corugua kira di tuko simba rokuiro pomang di coro pomong ina dia video jawana dia omano na dua keliso omorende omorende cinsara nere cina gente lagi di kamar berina omano na dua kekeringa na dia Momo sege, ekia na mwate, eliso kuchumutwe. Inche, noyo kolio kusete takisi kawati, eka asiana na mwaka saito. Kuna simba kome gavana, wevi mboka iyo. Kuna simba kome gavana, simbo mwana buharati ya kore ki, ole ndemi ndobia vanta wataka. Simbo mwana buharati ya lenda vanta, nagose wano. Simbo mwana buharati ya lende chibasa niko sema no Simbo mwana buharati ya lende chisi niko sema no Kwa emere tigake ndeka Kwa emere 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 Kwa emere